Ilikuwa ni furaha katika kituo cha watoto cha Thika ambapo kijana mmoja kwa jina Daudi Hani alipohitimisha masomo yake ambayo aliwavutia viongozi wa eneo hilo akiwemo mbunge wa Thika mjini. Masi Avoga anaarifu. Daudi Hani alimpoteza mamake akiwa na umri wa miaka 10, swala ambalo lilimpelekea yeye na ndugu zake kutengwa, baadaye kutumwa katika vituo tofauti tofauti vya uokoaji. I was born in Garissa. I was raised by a single mother. When she died, I had to be rescued I was taken to a children's home. Daudi alipata alama 400 katika shule ya msingi na kuingia katika masomo yake ya sekondari. Later, I joined high school, Kiambu High School. I did my form 4, but I did not pass well. I got C plain. So I had to go back and try again. I scored a B minus and I was able to secure a position at Mount Kenya University. Daudi ametoa wosia na kuwahimiza watoto wanaokabiliwa na changamoto sawia kujikaza ili kukamilisha ndoto zao, akiomba serikali kuwashika mkono. Wanafunzi wengine kutoka kituo cha uokoaji, walimu na maafisa wa serikali walisherehekea ushindi wa Hani na kuutaja kama faraja kubwa kwa watoto wasio na matumaini katika nchi nzima. We are using this graduation to showcase the fact that any child, if given an opportunity, can rise up to the sky. Wherever you are, Hadi did not know even who named him. He just found himself at the rescue center. But that one never stopped him to become who he is and who is going to be. Masi Avoga, NTV.